Karibu sana kwenye chaneli yetu, karibu katika wasaa mwingine tena. Video hii ya leo nimeenda kukuonyesha ni jinsi gani unaweza ukapata pesa kupitia blog yako kupitia Adsterra. Video iliyopita nilikuonyesha jinsi gani ya kuweza kujiunga na Adsterra, lakini video hii inaenda kukuonyesha how to make money kwa kutumia Adsterra na blog yako. Sasa hii ni Adsterra, kwa hiyo tutaingia sehemu ambako wameandika website. Kuna direct link na website. Ukishaingia katika sehemu ya website, hapa kuna sehemu ambayo unatakiwa uadi website. Mimi nimesha add. Kuadi ni rahisi, una click hapo add. Baada ya hapo basi utaweka ile link yako ya kwa mfano mimi hapo nimetumia Ramahamidu TZ, nikaweka .blogspot.com kwa nikaweka kama jinsi unavyoona hapo. Sasa hapa unaenda ku monetize, kuwekea matangazo ya blog. Kazi ni rahisi tu, unachotakiwa kufanya unaweza ukaklik hapa. Hapa nina blog mbili. Hii ni ya kwanza, ni ya juu. Kwa hiyo tutaenda kuweka matangazo kwenye blog ya juu. Kwa hiyo baada ya kuklik hapo, unatakiwa uweke hili tangazo. Unaona kama jinsi unavyoona. Hapo utaweka popunda, kama unavyoona popunda utabadilisha nataka lionekane vipi, msimamo nini, utaweza kuona. Baada hapo basi unatakiwa kuklik sehemu hii ambako wameandika save. Ukisha click save basi moja kwa moja unatakiwa kuklik sehemu hii ambayo wameandika go it hapa. Umeona, utaklik hapo go it. Ukisha click go it basi moja kwa moja tangazo litakuwa linaenda kutengenezwa. Nadhani tuko tumeeleweka hapo. Kama jinsi tutavyoona hapo juu wameandika tayari limeshakamilika, limeapproved. Baada ya hapo sasa tunaenda kuchukua, ni kama link fulani lakini ni HTML. Kwa mtu ambaye asiyojua HTML ni nini, HTML ni hayo matangazo ambayo unaweza kuweka sehemu akawa na badili mandhari, pia picha na HTML yake. Kwa hiyo utaklik hapo. Anyway, ngoja ni cancel, nichague tena hapa. Utaklik hapo. Tukisha click hapo basi yatatokea kama hivi. Katika blog hii ya juu kuna matangazo matatu kama jinsi unavyoona hayo matangazo matatu hapa. Kwa hiyo tutaenda kukopi, nitakopi tangazo moja. Kukopi ni hapa. Kuko mbele kidogo kuna sehemu hapa utaweza kukopi yoyote hapo. Hii ya mwisho ni hii ya chini. Kwa hiyo nataka ni copy ya katikati. Ngoja nataka ni copy hii ya chini. Ngoja ni zoom. Hii hapa. Haya ndo matangazo nimeweka sasa hivi. Kwa hiyo nikisha copy sasa nitabaki kwenye ile blog yangu. Unaona? Hapa kabla kukopi naona ameniletea hii, kwa hiyo nitacopy hii HTML. Unaona hapo? Kwa hiyo tayari nimeshalicopy ile tangazo. Yaani click hapa. Hapa. Okay, hapo nilipoandika copy. Kwa hiyo hapo itakuwa tayari nimesha copy ile tangazo langu. Nita close hapo. Nikisha close nitaingia katika blog yangu. Ni rahisi sana kuweka matangazo. Ukiingia kwenye blog yako unatakiwa tu kuklik hivyo vimistari ama kuklik post yenyewe. Kwa hiyo ukiklik kwenye hivi vimistari kwa mfano hapo utaweza kuona post. Kwa hiyo mimi niko katika section ya post hapo. Kama status utaona ama new post utaenda new post. Kwa hiyo nitagusa hapo post. Yaani post ni post ambazo nimeposti. Kwa hiyo hapa baadaye nitaenda kuwekea matangazo. Sasa hapa kuna hiyo HTML view lakini kuna compose view. Kwa hiyo compose view inaonekana maneno kama maneno. Ila ukigusa ukibadili kuweka HTML ndio yanatokea hayo maneno blue, kijani, nyekundu. Hiyo ndio HTML. Yaani ni hapa ninapozungumzia. Ukigusa hapo ndio kama maneno ya kawaida utaandika compose view. Kwa hiyo kutokea tu maneno ya kawaida. Na maana neno la HTML haliwezi kuonekana. Na kama kodi zitatokea kama kodi haziwi kama tangazo. Ila ukiziweka katika mfumo wa HTML hizo kodi baadaye ndo zinatokea zinakuwa tangazo. Kwa hiyo usije ukaziweka wakati kuna compose view itonea. Kwa hiyo utapaste tangazo chini kabisa. Umeona, yani nimepaste tangazo, lakini pia nitaenda kupaste na juu. Umeona huko juu. Nitaenda kupaste. Kumbuka tulikopi yale matangazo. Okay, nitaingia huko juu na hii katika hii mbinu jitahidi sana kutafuta traffic za nchi za nje, na ndo zinakuwa na ya za bongo utachelewa sana. Kwa sababu RPM yake ni ndogo. Kwa hiyo contact ingia tu ChatGPT, copy kupitia ChatGPT huko, edit contact, pakia kwenye blog yako, shughuli imeisha.
Kwa hiyo hapa tutaenda kuview hii blog yetu na tuanza kuangalia yale matangazo ambayo sisi tumeyaweka. Kwa hiyo hii ndio muonekano, tutaona matangazo hapo, tusubiri baada muda mfupi kwa sababu hawezi kuja tu. Pia lakini anaweza kuja, yanategemea na wao. Yanategemea na wao jinsi walivyojipanga ama walivyoweka matangazo. Okay. Nimeweka tu posti 3. Umeona ile ya kwanza na pili ile chini. Ndo matangazo tayari. Ina maana hapo kiasi kitaweza kusoma kwenye ile Adsterra na pesa itaweza kuingia Adsterra. Kumbuka nimekuambia tafuta traffic za nchi za nje, kwa mfano Nigeria, United States. Kwa hiyo tafuta, na pia hii blog unaweza ukaweka blog ambayo inaendana na hizo na hayo matangazo ya Adsterra. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kutengeneza pesa kupitia Adsterra, na hapa tutarudi nyuma kwenda kuangalia sehemu nyingine. Kwa hiyo kama ndio mara yako ya kwanza, pia nikukumbushe kwamba unatakiwa kusubscribe. Kwa hiyo hapa hizi ni posti 3 na zote zinakuwa ni za mfano, lakini nitarudi pia kwenye ile Adsterra yenyewe. Kwa hiyo nitaklik hapo juu, nikishaklik hapo juu nitaklik sehemu ya Adsterra ambayo ni hii hapo. Nikisha click sehemu ya Adsterra, moja kwa moja nitaenda kuona vile vitu ambavyo nimeviacha. Kwa hiyo hapo earnings zitaweza kusoma, na kama unahitaji kupata direct link utagusa hapo direct link na kucopy direct link na kusambaza katika social media, na nitakuja kuelekeza pia direct link unatumiaje. Lakini hii ni njia rahisi sana hii ya kutumia blog, kwa sababu utapata hela wakati umelala kabisa pasina shida yoyote. Na pia katika blog yako huwezi kuweka matangazo design moja, utaweza kuweka matangazo mengi na tofauti. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kumeki money katika hii website. Na hapa nimeingia sehemu ya statistics. Sehemu ya statistics utaweza kuona ripoti yote ni hizo zote nilikuwa tunaangalia mwenyewe. Kwa hiyo na ndio maana kuna RPM hapo, RPM 0, CPM 0. Kwa hiyo make sure una subscribe, una like, una comment, una share, una subscribe. Usiache kugusa alama button ni baada ya video, basi uweze kuwa mtu wa kwanza kupata video zetu kila siku. Asanteni sana.